kisonga mbele ni kuwa chama cha Jubilee kupitia kwa katibu mkuu wao Jeremiah Kioni sasa kinamtaka Rais William Ruto kuwateua maafisa wapya wa IEBC, kikisema hakuna vizuizi vya kisheria vinavyozuia uteuzi huo. Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari katika makao ya chama hicho jijini Nairobi, Kioni pia alimuonya Rais dhidi ya kumteua kiongozi yeyote wa kisiasa kutoka eneo la kati mwa Kenya kuchukua nafasi ya naibu Rais Rigathi Gachagua iwapo ataondolewa madarakani. Mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi kutoka bonde la Ufa ulikashifu hatua inayoendelea ya naibu Rais wakishtumu serikali kwa kutumia kuondolewa kwa Gachagua kugeuza mawazo ya Wakenya kutoka kwa utekelezaji wa bima tata ya afya ya jamii. Viongozi hao sasa wanamtaka Ruto kushughulikia kupanda kwa gharama ya mbolea katika bonde la Ufa pamoja na kufungwa kwa hospitali nyingi. Tazama. It's no longer a secret that this chair and chief thing is a scandal and a scam for Kenyans. Mtu mwenye amezoea miaka 3-4-5 karibu miaka 10 kwenda kwa hospitali na analipiwa dialysis. Alafu anaambiwa hawezi lipiwa. You have literally given that person his death certificate in advance. Anaibeba ni siku tu itatajwa na ama itajazwa na familia. Wa Kenya hakuna jambo lolote linamzuia William Ruto kuchagua kuhakikisha kwamba uchaguzi wa IEBC umeendelea. Hii ni jama tu ya kuhakikisha kwamba wamefuruga Kenya. He wants to delay the issue of IEBC so that we get as close as possible to the date of elections. This impeachment should not be turned to a campaign for 40 against one. I caution the members of parliament, as they make their contributions on the floor, let them not make it a community issue. Mahospitali zetu tumeumia sana kwa sababu ya NHIF. Tumesungushwa, watu ni wagonjwa, wako mahospitali wa WTP, wamelipa pesa already na hakuna matibabu kwa mahospitali. Nataka kuomba president wetu Ruto, epu wachana maneno ya impeachment kwanza na ushughulike na ground, wananchi walio kuteua kukuweka kwa kiti. Shughulika na maisha ya wananchi.